kujiunga na chuo, tembelea tovuti yetu www.kiu. Anaye mjumbe wa maskani ya Kachogora atasimama hapa na kutoa
baada ya hapo atamkaribisha kada wa Chama cha Mapinduzi kuja kuchukua hatua. Lakini ndio mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mwana Kindakindaki mtoto wa
Leo hapa ni kwelele kwa pia kote misere. Nataka unikere wacheni hayo nyama. Baada jibaji sasa anafungu wa ukurasa. Wa yule mtu wa giza sekusha ni kubala. Alipokuwa katari alieleza vizuri kwa serikali dhahiri zote zikopoa. Tumesha kueliana kwenye katiba kwa kina. Mafuta gesi bayana na mambo ya mtetia. Tena akawaeleza akawakaribisha kwanza nje kule kuwekeza katiba isha kimia. Nyuzi pale bila hofu kawakusanya makafu. Tusie bunge katiba sipate kuwa. Na hivi juzi jamani kwenye kura ya maoni kafu watende lakini Sefu amewaambia anafanya hayo humu kwani CCM ndio inomkirimu hapende kuwa. Bila ya shaka kuraza ndiyo kutia. Wananchi wangu wenye akili timamu hakika wanafahamu umuhimu wa sheria. Vyovyote watavyosema sisi haturudi nyuma. Kuraza ndiyo adhima kwa katiba mpya kwa. Na hili ndo pigo lao kwa uchaguzi ujao. Kafu ndiyo mwisho ramani tunawatoa. Ushindi kwa CCM hicho kiti kilazima. Hapo aliyoridhika wakaifanya dhihaki. Labda hati nyingi ya unaionekea. Ya wapi Mola Mwenyezi ukipenda mwangazi. Chama chetu Mapinduzi na viongozi kwa moya. Ya Rabi Mola Manani tunze yetu amani. Kila alo kisirani mpe karushe jalia. Naondoka uwanjani nawaambia kweli nie. Ni Yusufu Ramadhani beti kazi kwa giria. Ya Rabi Mola Manani tunze yetu amani.
wapinzani wamesuluhishwa wametulia. Mwenyekiti wa CCM wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Mstari